Kuruansi ligeria divisioni ya kabere inse yobote ni wengu wa FKA fasika mwenye kwa Kenya tukwa wekwene kwa ritu kuregoro asige dikere Kenya ore hawa si klabu kirigia kwa ritibu ya kimu kuruansi regional league na kuhunyara kwa wakwa kuhina chile tikiti na kwa suwasi divisioni ya kabere kwa kuhuna Mayaka FC wasa wanya tukwa wakwa likubo wabubu wabubu tangani kikima anemono ansi ligia yu kira wakwa kusulia sige dikia wakianka ni kuma Mayaka FC wanya tukwa wakwa ikura Nyamira Super Eagles chigo libere aseyemo igintanya tukwa wakwa kero mkonyi wusabati ni nibe klabu kikia Mayaka FC una gutumunyi muri kito ven muri yangu e club kia Mayaka FC ekyo gi akorete buya as regional league e season ya eta na kwena chereti giti yokoswa as league ya FKF e division ya kabere niko obaorogetie ekeminane kia asoko nyora obobui as ekeminane getangani kokosoreria egeti giyanka Mayaka FC niko obakongontete Nyamira Super Eagles chigo libere as yemo as egeti kia nyaure Egento atago kerete omokonye bomo coach Onyamira Super Eagles Douglas Omwenga oyogote ba chirifari chibe no bwasi oku ase egeti tufanya tume coast ball mbele referee anapatiana dubious penalty tulikuwa tuna lead 1 referee akapatiana dubious penalty lakini hiyo ni hali ya football lakini kwa hali yote ball imecheza tumecheza poa vijana wamejituma lakini ma referee hawakuwa na sisi walikuwa walichezesha mpira vibaya sana lakini tumecheza poa vijana wamecheza Next time pia ni siku. Ase ensemo ya Mayaka FC nigo omo coach Calvin Ochieng ago keire obobui engenchonga nigo ago seretie ne club kiubo manye waiguro ase league ya division ya kabere. Game yetu ya kwanza nyumbani kwa hii season tumeanza lakini tumepata na ushindi. Tunashukuru. Sema wachezaji ndio walikuwa a bit wamemakinika kwa hii game. Walikuwa makinika kwa hii game, walitaka hii win sana, so ilibidi lazima wa work hard after kulose hiyo game, first half, walijaribu kufuatilia tena na wakamanage kupata bao. Nonyera bo Ochieng nigo alire ira yogo chia koliki ama chivu ama ya ase ebi minano obirebo sio. Si makochi tunajuana, hii game haikuwa rahisi because sisi makochi vile lazima tulikuwa tunataka mwingine awin na mwingine pia awin. So ilikuwa win-win situation of which the best team imekari the day. Tutajaribu kutrain, tukitrain, tutatrain ya away. Hizo game zote zenye zitakuja tutazichukua moja kwa nyingine. Hii away tunajua tutachukua points huko. Walter Omwenga, team manager ase club kia Mayaka FC, nigo abatogiri abagosere baye ase owetuma abetumete geko geranga, nigo Super Eagles batanga nete konyonsi ya egori. Last week tulilose game ya we, hii game ya home, tulikuwa sure, lazima tungepata ushindi. Ndio tupatie mashabiki wetu morale, mashabiki wetu wameongojea hii kitu sana. Ile kitu tunaweza sema, game ni discipline, limetuweka tumefika mali tuko. Tumengangana, ile kitu tunasomba, hii federation, wanderea kutusukuma, hii div 2, tukua nadhani rahisi. Lakini, tutangangana nao, tumekutana na hii timu ilikuwa timu mzuri, imecheza mpira mzuri. Lakini sasa, unajua kwa matokeo, kuna matokeo tatu kwa kila nini, kuna draw, kuna win, kuna lose. Hivi mina nebio mbige ndelele eikendi egocha. Kuripoteria etaya chigosori, eretaria ne ven moriango.